Mimi natoka mara moja. Unaenda? Naenda tu kwa shogangu huko naenda kuongea. Unafanya kazi siku hizo huko shogangu? Sifanyi kazi mama, si naenda tu kuongea mara moja jamani. Sasa hivi wewe ni mtarajiwa wa mke wa mtu. Leo kila siku ya Mungu kutoka asubuhi jioni unakwenda mabarabarani. Hivi usikia aibu? Na hata kama huyo mchumba wenyewe akipata taarifa kwamba wewe unazurura kiasi kwa Mungu kule atakuwa mchumba kweli? Atakukubali wewe? Na pia isitoshe, sasa hivi unakaribia usiku wa zawadi mwanangu. Nimealika shughuli, marafiki zangu, mashoga, sijui ndugu zangu. Leo kila siku mkiguna njia, nitaeleweka kweli? Nitaeleweka mimi kwa ndugu zangu na kwa marafiki zangu nitaeleweka? Kimama naye domo lako mama naye umezidi. Mimi sinaenda kutembea tu mara moja kwani mimi sina wahi kurudi au? Mimi domo langu limezidi eh? Unafanya vitu vya ajabu. Mimi sijapenda. Elewa kwamba unataka kuolewa. Ni lazima utuame nyumbani. Utulie nyumbani. Na hata kama huyo mchumba akija kule akikukuta nyua hapa ndugu zake wakija kukuta umetulia. Kweli nata maana. Lakini kesho mkeguna njia, utafika unafanya kazi kwa aende. Una matatizo gani wewe lakini? Sijapenda. Niwe mwanzo na mwisho safari zako. Sitaki. Stop. Mama ya. Mimi naenda bana. Mali. Takataka mkubwa wewe. Wewe mtoto ina gani wewe? Chetani eh? Ala. Utakuona tena kesho utoke. Utaniona kama mimi nani? Mtoto gani usikia la mama kutaka kuja kumsikiliza nani? Wewe shetani. Bwa mdogo vipi? Ndio, mimi nakusikiliza baba. Salama? Salama kabisa. Usione tu mimi nakusalimia mara mbili. Unajua zile eh? Kuna mtoto mmoja anakaa mitaa kati hapa. Yaani ananichanganya sana moyo wangu. Ananichanganya sana moyo wangu sikongope. Unajua? Yaani kwamba moyo wangu jinsi unavyonieleleza. Ushaelewa? Ndio. Huu demu anakaa mitaa chini hapa. Umeelewa? Upita hapa kwa mama. Hapa kwa mama sikujua. Kwa mama sikujua. Ukipita kwa mama sikujua pale kuna mama muuza. Ukipita kwa mama muuza ile nyumba ya tatu inayofuata sasa kwa mama maziwa manene. Ya, pale sasa yeye. Nishamfahamu. Ndio. Mariamu. Majina haya ya Kiswahili mimi siyaweze. Mimi naweza majina ya Kizungu kama Jacqueline, Agnes, Patricia. Sasa ndo majina hizo Tandale. Ndio maana mimi Kitandale mamu. Sikujua, Simon City, yani majina ovyo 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 ovyo. Ndio. Yule mtoto mimi nimemwelewa. Yeah. Sio kama sijamwelewa. Nimemwelewa. Ndio. Nimemwelewa vizuri tu. Afu mimi mwenyewe ananichanganya moyo wangu kwa sababu kimwangalia hata mwendo wake jinsi ulivyo wenyewe anapotembea. Yeah. Yaani lazima watu wamwangalie mara mbili. Kweli eh? Sasa mimi na Mariamu tuko hivi perfect. Yule. Yaani ukimwona Mariamu sasa mwenyewe una yaani sasa ukimwona Mariamu na mimi tuko hivi. Marafiki sana. Ndio. Sema sio rafiki yako hivi mmepatana. Rafiki yake mama yake. Yaani yule ana urafiki na mama yake. Mama yake. Hapo sasa juzi nilipopita huu mtaa kuna watoto wadogo wetu wanataka kunipiga mimi roba, wanataka kunikaba mimi. Wananiona mimi boss. Kumbe mwenzao mimi nikirudi kama nikienda kwenye mishe zangu, nikirudi na magari yale ya lift. Tena nakwambia wewe usimwambie mtu mwingine yote mtaani. Mimi huwa napenda magari ya lift. Naomba lift na nifikisha mpaka home. Naonekana tu kwa ofisini. Mimi na akili sana. Madam mimi namjua Mariamu na mimi na Mariamu tuko hivi hapa. Anataka unapozungumza hapa hivi mimi nataka nikamshoe Mariamu mpaka hapa nikakuletea bunga. Kweli? Lakini hivi kwa na mama yake bwana wewe sio mama yake. Sasa sikiliza kitu kimoja. Cha msingi kinachotakiwa tu. Unipelelezea anatembea na nani hapa mtaani au bwanake mwingine nani badala ya mimi? Kwa sababu mimi ndo naanza kumpangoza. Wao sio kamaona naye anashinda vijiweni ukaanza kumisisi baba labda anatongozwa ukaja kunivunja moyo. Ndoji shuga yangu. Shuga yangu sasa tulia. Si ndo nikajirengesha pale buzi. Nikasema shuga yangu hata simuache. Nikaenda naye pembeni. Sasa nikamwambiaje? Sasa hapo tuache yote. Mimi bwana pale sawa nimekuelewa lakini nataka bia. Mimi hapa sina bia, labda ukitaka kitu labda nitakulipia. Basi nikamwambia na bia hata gongo umeshindwa. Yaani ile shughuli imenichefua. Shughuli imejaa wazee. Wananuka ugoro shughuli yangu. Shughuli yangu tena ugoro.
Ukenda mbele ze nyuma lingi si ndo ile gani? Yaani shule mbovu mbovu. Kuna shule yenye haina gongo, haina bia, haina chochote. Umeona? Makubwa. Yaani mimi kwanza ni yani nakwambia shule niliboreka si twenda tena. Kwanza nialike shule kama ile. Wewe Maureen kama mimi? Hapana chezea. Wewe mwenyewe unjui. Mimi nitaenda. Hata si ni shule yangu. Nikajua ulikoenda kunongo. Paka papo pazuri. Asubutu. Unisikilize. Shombo, chezea wewe. Pana chezea baba. Shikamoo. Wewe. Binti kama binti. Sasa ni saa ngapi? Hujaosha vyombo, hujafagia ndani, hujafanya usafi ndani, hata chai inakushinda. Wewe mtoto aina gani wewe? Mafunzo gani unafundishwa wewe? Mama nimechoka. Umechoka si ndio wewe? Afu mimi nakwambia afu nasema umechoka. Hata kama ndio nipige. No, wewe nenda tu. Mimi naona bwana alishaingia. Mimi naona. Okay. Wewe. Karibu. Tapa. Salamu shikamo. Malaba. Salamu nimefuata. Dada yupo, ametoka mimi na kwenye vikoba. Wewe si upo, kwenda siku aje. Dada yupo. Wewe nenda baadaye ukirudi utamkuta. Sasa nakwambia hivi. Mimi wewe nikakunyanyasa. Nitasema hivi. Nikirudi. Ndio. Kama sikukutela yangu. Nikute vyombo viko nje. Akija dada mimi nitamwambia. Unanielewa sijui? Nakusikia mzee. Hakunisaidia. Mfuko wa sementi. Wala fundi alifuatia matofali. Wale nilipa fundi. Ni mnakaa tu. Mnakaa tu. Nani mimi kama vipi? Sasa kama dada haja kwa chela. Unaleta ndogo ya sigara? Mimi na hela tu ya kula basi. Iko wapi? Ndani. Hebu kaile nione. Hiyo mmekaa uzulumati tu yani. Ana nyimba ni majeuri. Hiyo wapangaji wengine wana matatizo. Iko wapi? Hii hapa. Sasa wewe utamsubiri dadako akija ndio utanua chakula ndio ule. Hii mimi sirudishi. Sirudishi hata ukiniangalia kwa jicho baya. Ela hangu nikije nikute. Mimi naondoka hivyo. Nimekuambia. Mimi naondoka hivyo. Oho. Shauri yenu. Yenye mnapenda kukaa bure hapa. Kama ulichangia hela. Sasa naweka adhabu moja. Shughuli yangu. Mwili unaniuma, ni atanje sijatoka kwa saizi. Umechoka hiyo vipi? Toka asubuhi sijatoka. Nipo hapa, endelea nakwambia hata kituo lolo hivi kwenda dukani. Nimechoka. Wewe ni vipi? Kitu gani vipi? Breaky. Breaky, break to break down. Niambi. Fresh. Watoto mnazidi kunawili. Nipo nimejaa tele. Nazidi kumbika mtoto. Sasa ndio kawaida yangu ya kuumbika. Sasa mtoto kama mungu wa Jumapili. Unajua? Ulijuaje? Siku ya Jumapili Mungu anakuwafanya kazi. Eh. Sasa naisi kashafanya kazi zake au kashakunywa chai kashiba kaona kazi ya kufanya hana. Akumba mtu kama wewe. Sasa mimi nimekuja mara moja tu. Ila nilikuwa napita, nilikuwa na faraga. Unajua faraga na wewe? Mimi. Aliambie. Aliniambia kitu. Kimenikaaba. Niambie. Asante nikwambie siri kwa sababu ukimwaga mchele kwenye kuku wengi, sasa unampiga kinyango konzi. Inuka fast maana nina mnao huyu. Acha huyu. Sawa msikilize. Hapa. Wala. Wala bana kwa pa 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 pa. Anko bwana mimi siwezi kamilisha. Ani siwezi nimepigwa tiki. Pata. Ndiyo. Ndio maana hata katika shule mimi nilikuwa nafika mtu wa 0.0. Wewe una akili sana wewe. Mzigo nimeleta kazi kazi. Kazi? Kazi kazi. Sasa anko, mimi nisingependa tuchoshane. Nisikuchoshe? Ndiyo. Usinichoshe.
Sasa usisahau nyama kwa sababu jana kwenye friji nimenunua nyama nyingi. Unajua mimi napenda sana nyama. Nyuma ndio kwa nyama wewe. Unapenda sana nyama wewe. Mimi napenda sana. Shikamo pepe kali. Sasa mbona unawahi kuniamkia namna hii? Unaninyima nini? Ongea basi haraka haraka unaona wewe. Mbona unakuwa mkali kama unacheza singeli? Eh? Unajua mimi nimekuona kwenye WhatsApp na Facebook. Na nilipokuwa nakuona kwenye WhatsApp na Facebook zile picha nikajua labda kuna utofauti. Kumbe ndo ulivyo hivi. Ndo hivi ni hivi. Ndio. Kwa hiyo unaitwa nani? Kwa nini yule yule mtuma hajakutajia jina langu ama? Sasa jina unanitajia wewe? Kwanza unajua wewe umenivunja heshima kunitia hapa kichoro. Unajua mimi siwezi zangu kwa kichoroni eh? Kuna baa moja hapa hapa katikati hapa mitaa juu hapa. Barabara? Pale barabarani? Ndio pale pale. Sasa mimi nataka kuonana na wewe basi tupange kama vipi leo jioni au kesho? Tuonane jioni au? Mimi naona kesho itakuwa vizuri sana. Haya poa. Au sio? Mimi sitembelei magari ya discourse bwana. Mimi magari yangu aliteza, magari yangu. Mwacha kujisifia bwana. Ndio hivyo baadaye naona unajisifia. Sasa kitu kingine unajua nini? Usije na ndugu zako basi njoo peke yako. Sawa? Haya. Shoga yangu nimekuja. Shoga yangu paka usingizi za kupata papa. Yaani ule kaka kunicha kote kule alikonicha. Kanitia jitu mama lipana hilo unajua lipana. Unaniambia jitu. Ina maana ile jitu kubwa zaidi ya nyumba au jitu ile jitu gani? Shoga yangu ninapokuambia nimeenda. Amenitia kanijitia na ile jitu lirefu lipana nataka uni ndani. Shoga yangu unakunywa damu. Hivi kananiambia baadaye shoga yangu tukutane pale baba pale barabara. Sasa wewe mtu unyeniambia akakwambia kitu gani? Mama baba mimi naelewa nini shoga yangu. Baba huko tunaenda kufanya kitu gani? Maana shoga yangu nikienda pale ndo tajua kama nenda kufanya nini. Tutajua kwa? Tena shoga yangu ungeona hilo jitu. Hata usingeshauri niende tena. Uende tena wapi shoga yangu? Watu kama sasa hivi shoga yangu wanatakiwa. Upo nyonyo. Wao wanataka mdogo mzio kusumbua akili. Basi ndio shoga yangu baadaye nitakaniende. Mimi shoga yangu naondoka maana kile nimekaa mpaka asinzia. Mpaka kesho. Basi kutoe. Shoga yangu ndio mshoga. Rotia fola hapa hapa nani hapa mtani kwetu ili ya kwanza kani boy yule kuja kuolewa na lile shoga yangu ndo shoga yangu shombo shoga yangu zile tatizo shida shoga yangu na yule dada yake julikani mbele wa nyuma tipo mara tumbo lionekani takwa lionekani guo lionekani hizo sasa shoga yangu ziki upo nataka manjaa ndo kaulila lile zeka mali shoga yangu shuli nanuka ubelo shuli nanuka sio kitu gani tumekusabia hata gongo shombo makubwa. Habari zenu? Bado na wewe sio tunapaja habari yako. Wale olewa jamani. Shoga yangu. Pishel kaolewa huyo. Makubwa shoga yangu madogo na nafasi. Haya njoo ni vibilikizi mje kukinga hayo maji. Basi songea ni. Haya mimi vipi? Sasa mmetukuta hapa watu mnaita habari zenu na kuna nini hapa hamna haya. Kuna kitu. Hebu songea basi. Tumeshakinga. Lakini mimi si unajua nataka tukae tuzungumze tupige pige story Maureen. Au unajui kama nakupenda lakini. Lakini tushaongea au?
Mimi najua kama unampenda sasa, kama unatamani tukae tuenjoy. Tulelea tufanye nini? Njoo nyumbani ujitambulishe. Mambo yote yaendelee vizuri. Njoo nyumbani ujitambulishe. Mama akujue, watoto wakujue. Maureen, hilo mbona swala dogo? Yaani swala kuja kujitambulisha? Hilo swala dogo. Yaani mimi sio, yaani nakuja wanakuja washenga pale, washenga wanakuja, watu wameshiba, wameshiba. Mimi na maswaiba wa kweli unajua. Maswaiba wameshiba, mimi kina tuazi, kina full tanki. Yaani wale maswaiba wangu yani wa kweli yani wameshiba wakija hapo nyumbani pale. Yaani wanakuja wanajiachia, wanaleta barua kwa mbwembwe zote, yani wanaleta barua na kabarua pale, yani mimi nikija naoa moja kwa moja. Usiniambie. Ndio nakwambia hivyo. Kweli? Kwa nini kuongopi? Yaani wewe ndio kweli wenyewe, yani mimi nikija pale sitaki habari, sio nini nini ni ushamba ushamba. Mimi nachukua mke wangu, tunarudi nyumbani na kuja hapa unajiachia. Na ndio maana nataka tukikaa tutulie tupige pige story na mimi nijisikie kwamba mke wangu. Hiyo siku. Sio watanibebea wapi kwanza? Shombo, yani shombo hiyo, yani hiyo shombo hiyo mimi nakamulia kamulia ndimu hiyo inakaa safi kabisa yani. Kabisa kabisa nakwambia. Hiyo siku na nitafurahi. Yaani siku hiyo hata itakuwaje? Maana nataka. Nakwambia kwanza huyo bizu kio mamangu nitamwonaje sijui siku hiyo. Yaani jamani, siku nadalaga. Kama mtu wake mko ananipenda mimi. Na mimi kwanza siku hiyo. Nataka tuweke usiku wa dhahabu. Usiku wa vyama. Nataka kwanza nipate maviapa manini. Alafu nataka watupishe. Yaani mimi na wewe pale katikati tunacheza. Yaani mimi na wewe. Tunajiachia. Yaani mtaa mzima nataka nifunge. Yaani isiwe kama ile harusi ya ndogo yake Shabo kwa yule na babu. Harusi ndio mmeuzisha kizeki pumbavu kabisa. Yaani hamna hata harusi usiku, kwanza harusi yenyewe usiku. Shule haina tabilevi. Shule watu hawajapombeka. Shule yaani watu wamekaa tu shule. Sasa mimi sitaki shule kama ile. Mimi nataka shule pambe. Mbona? Yaani kila mtu mtaa huo tujue Maureen anaolewa. Hilo swala niachie mimi. Hilo swala niachie mimi. Wewe tulia hapa tupigepige story. Hilo swala mimi niachie. Mimi nikija ndani kilala utaniacha wewe. Nisiwezi kuacha. Mwisho siku tanogea utakapotena unioni tena kabisa. Kugua swala kubwa liko pale pale. Hey baby, sasa hii itakusaidia basi. Sana nauli. Yani hiyo utatafuna tafuna Big G na nauli hapo hapo, lakini sasa kuna hela nyingine ambayo nakutumia sasa hivi kwenye simu. Kama shilingi 40. Wewe kabla sijafika stage. Ndio. Sasa ukitaka kunivuruga ulo. Na usijali wala nini. Yani kabla hujafika stage mimi nitakuwa nimeshakutu. Mia. Okay, let's go. Au sio? Haina shida. Baadaye basi. Hey, alo. Nilikuwa nimeweka nimewekea vibration. Hapo hapo. Sasa mtaa huu wewe unaonyoka wewe, njoo mtaa huu. Njoo. Aya basi. Wewe njoo njoo. Tena nilikuwa nataka nitoke sasa hivi. Aya basi, haina shida. Njoo. Kazi na dawa. Ningepata firoba hapa. Bebe. Nimezunguka kokote huko sija kuona. Mimi nilikwambia mtaa huu. Si unajua tena? Tatizo nyumba zapa zimezidi kubanana banana mpaka hata sielewi. Umeona Karibu ndani. Asante. Hey. Chipsi. Anko. Anko. Anko! Subiri! Anko! Subiri!
Vipi mjomba? Anko. Eh. Sasa baby. Mimi naondoka. Baadaye basi. Haya. Tukucheck kwenye simu. Haya. Anko, jamaliza nyama? Bana nakumbuka nimeacha kati naondoka mimi nimeacha nyama kwenye meza. Zile ni sifa za kijinga. Mimi sili nyama, meno. Maharage, mbaazi, matembele. Eh, hilo unapokutana na mtu unasema unakula nyama. Shanaelewa? Anko, una mambo sio mabaya. Kwanza nakumbuka nyama kwanza kwa sababu nyama zangu nimezikumbuka na nataka kujua. Kwambia kitu kimoja, tujiandae na shughuli. Leo shughuli. Leo kumbe? Leo. Ndio leo. Inabidi tujiandae kwa ajili ya shughuli. Kuoga tu. Yani sielewi na mawazo na hisi kufa. Mawazo gani? Yani siawa kina mamu sijui kina wakina Dorin sijui. Wanakaa huko wanaanza kusema sema vibaya sijui ndoa yangu haikufanyika sherehe, sijui alikuja mababu, sijui nini nini. Yani wewe naye nimejua unazungumzia tu amana. Yani unazungumzia watu ambao yani hata ndoa hawajui. Bibi wewe umeolewa? Eh? Uko nyumbani kwako? Unakula ugali kwa laa zako? Eh? Ndoa yani unaongea na watu ambao hata ndoa hawajui hajai kuolewa. Sasa wanakutisha nini? Yani mpaka nashindwa kulala. Oh, shule yenyewe ilikuwa sijana na pombe za kienyeji. Sio yani wana mambo ya uswazi, yani hasa, ushamba. Wewe achana nao. Sema mimi hapa. Mimi nitawafuata. Utaelewa? Wao wanatafuta mtiti mtaani. Basi wao sio na swasi mimi nitawafuata. Na wewe usina wasiwasi mimi na kama mimi nitawafuata. Wao wanajishawa wanafanya wao jana. Wanaje kwanza na kucheck check. Eh. Hey. Wamechokoza mziki mzito sana. Mimi nitafurahi. Eh, hey, habari ndio hiyo. Eh? Usiniuze. Na mimi sikwambia nimeshakwa nitawafuata, usina wasiwasi. Yaani hapa nilikuwa na mawazo. Nilikuwa natamani utoke jana. Yaani hiyo ndio shaka kabisa hapa sina mawazo. Ukutani wako kuna nini? Sikia njaa. Nilijua. Ah, kuna juisi tu. Ah? Juisi. Juisi na tumbo hili mimi ndasema juisi kwa jamani. Labda pengine wewe zedeka tako tano za uchizi zimeanza mshambani. Afu nyinyi si nilipokuta mmekaa kindezi ndezi kama mbezi mwanangu hapo. Hakuna msiba. Mmekaa mmetoa mmeboreka. Mwanangu vipi unaumwa au? Wewe tokea amekuja yuko hivyo hivi. Hivi bana. Au sasa leo jamaa wewe kama timbulo vile kila siku analia kwa sababu mapenzi. Sikilizeni niambieni. Mimi nina jukumu zito ndugu zangu. Yaani hapa kuna mtu nishamuelewa kitaa yani. Ah, una kumbe mtambo. Eti demu tu ndo anamweka hivi. Una vipi? Mimi nakukubalia kumbe nene hamna kitu eh.
Mwanangu sikiliza. Ah, wewe amna kitu. Sikiliza nikwambie. Nini sasa? Mapenzi unayajua babu. Mapenzi siyajui sababu mimi playboy chapa ilale. Wewe si muuni. Mimi sio muuni babu. Sikilizeni washikaji sawa. Mimi kuna mtu nimemuelewa kitaa yule mo msina mnamfahamu lini? Nani? Morini si mnamfahamu? Hapa kati. Morini wa bondeni pale. Morini? Eh. Si Morini anaweka kwa mama surudi tena. Huyu. Ah, wewe mwanangu umechelewa. Unajua siku zote ngoja nikwambie. Kokoto unapotoka unapokwenda ukikuta watu barazani kwanza salimia afu ndo upite. Umekwenda umepotea mtu anakuja kuuliza utakuwa atakuelekeza siku nyingine. Umesikia? Uliza wenyeji sio unavamia. Sasa ukisema hivyo yule Morini yule namjua yule. Mtoto pale. Ndio yule. Mwanangu tafuta kazi ya kufanya. Kama vipi nikakupa kazi ya zege sasa upige kazi. Unamaanisha nini na yule sio mwanamke. Yule mwachana naye. Yule demu wa watu. Ah, sikieni niambie, sikieni. Utaolea watu mwanangu. Yule demu hamna kitu. Ngoja nikwambie. Umesikia? Ngoja ngombe kitu au sio washikaji? Katika maisha sawa, fanye kitu ambacho moyo wako unataka. Simuelewa vizuri. Kile ambacho unahisi moyo wako unaridhika kufanya, sawa? Na umeshafikiria katika akili yako kwamba kiko sahihi, basi wewe kifanye. Yaani mwanangu mimi hapo nimekuelewa. Wewe kama yule manzi unampenda, wewe mfuate fanya yako, sawa? Kama atakutenda kama alivyotenda hawa, basi huyo iko ni sio bahati yako. Lakini kila mtu ana bahati yake mwanangu, sawa? Hao wengine hawa ma player. Kama huyu ana ana ndo tupo nimekuelewa. Lakini huyu jamaa, yani huyu jamaa mimi namjua huyu simuni. Huyu mwenyewe anakula kwa mama yake ndio anakusaa. Ah, wote wanaendea pale na ndo maana nakandia. Sikiliza. Huyu muuni kwa anachukulia kila kitu apeleke kiuniuni, umeona? Baba, huyu mwenyewe anakula kwa mama yake. Hamna. Huyu mwenyewe anakula kwa mama yake, ana future yote ameisha zaidi kukaa pale kula, kunya, kulala. Basi. Sasa wewe sikiliza nikwambie. Yule demu hamna mtu. Yule demu mwanangu, ngoja nikwambie. Sana soga kule nani mfupi mwanzake yule. Wamekuja nyumbani mwanangu amekuja kunichamba babu mwanangu amenivalia madera. Kisa chenye cha kipumbavu eti kisa namwambia wewe sikiza mtoto nijie mambo ile mkao mshakaa kama vipi ni wachangani. Sikaenda kumwambia umenivania dela kuja pale umekaa sijui na nini. Nikamwambia wewe sikia nitolee upepo mbele hapa. Wewe vipi? Unajua tafuta wanawake babu sio yule. Umri una muda unajua. Huo uni unaochukulia wewe kwamba wewe kila wakati wewe msela huo una muda wake. Kwa hiyo ifike kipindi kwamba ujue kabisa sasa hivi ni kweli kabisa. Kuna kitu kimoja anasema kwamba kipindi cha lao kuna jamaa vipi. Sawa. Jamaa kapenda. Sasa ndio mimi unakwenda sasa. Lakini sio kitu kibaya ambacho amekifikiria kama mwanetu ameamua kuoa kama hivyo. Cha msingi si ni kusupport au sio bwana? Unasema nini? Mwanangu sikia ngwambie. Huyo anakushauri vibaya. Yule demu afai kuoa kama kweli mlako umefikia kuoa na umeamua kuoa, tafuta demu mwingine oa kesho yule. Yule demu amasela. Kolea huyo. Sikiliza. Mimi sio wewe nisimkue mwanangu. Huyo ndio aliyeoa baba. Huyo anaolea watu hamna demu mbele wanangu. Sasa nakwambia ile nayo kubwa zima tu ya lime. Nyama imemjaja. Oya. Tukutana chini baadaye. Ndio ndio mama umevaa ile. Gangu bali ni na foreni. Gangu ni shugangu. Madam shugangu anafu. Tafadhali tatu kupita. Ni dada wewe. Shombo! Yaani katika shombo, yani nyinyi ni shombo haswa. Yaani hata ubawashingo haujatokeni lakini mnasumbua watu hatari. Na mtasumbua wao mimi hamwezi kunisumbua. Nani kakwambia? Ndio nakwambieni. Muulize. Shoga nani? Shoga ngo atapendeza. Kwanza bibi wewe ndio kitu gani? Mtoto mdogo kaenda kumshita ndoa kizee bibi babu kama lile, unataka kumchangaza shoga yangu vocha kaa wewe. Shughuli gani imekopo kimya kimya shughuli haina tabia basi hata gongo. Kila unapopita shoga yangu ngoro. Ni hata tisa. Kwa nini mnanjia au mnaziki? Tena mimi ninavyoshangaa. Harusi hamna harusi mbaya mtani kama ile. Harusi inanuka ugoro. Imejazewa tu. Shoga yangu harusi ile. Lazima bora hata nisiolewe. Harusi gani kama ile shoga yangu? Hivi nyinyi mimi mlioliona nani? Hata siku moja hamjui ndoa. Mnaongea si nani? Kwani namba ni uswali. Unalokuwa nayo. Namba ni uswali. Tulipokuja kualikeni shule tulikwambia kama kutakuwa na pombe, kutakuwa na nini na vinywaji nini, ile sherehe ya kidini. Kwa hiyo sherehe ya kidini na kidini, msilazimisha kwamba sherehe ikawa na pombe. Shoga yangu ananikosha. Eh, ndio nakwambia hiyo sio lazima. Hiyo ni hali ya mtu. Hayo mngetaka mngekuja, msingetaka mngebaki zenu kwenu. Hamna lolote, hamna lolote. Hela mlikwepo hamna, tu hamna lolote simseme. Kwanza ya harusi yangu mimi, nikose kabati hata ndio simtabo inahusu. Wewe mtu mfupi hata kwa nani? Shamba! Kama nilivyo
niwaite ndugu zangu. Jukumu langu nadhani ndo limesha karibia na linazidi kuiva. Kwa hiyo bwana Tenki, mimi najua wewe taarifa zaidi huna, lakini ndugu yangu hapa habari yanayo. Mimi bwana jukumu nililofikia mpaka sasa hivi mimi nataka nisogeze jiko. Oh, ehe. Ah. Mimi najua. Yaani umenifikisha mbali sana. Ulivoniambia jiko mimi kajua nataka kufungua chips. Ndio maana nikawa na plani mapema kwa sababu nimepitia habari za engineer. Mimi bwana nataka nione. Wewe nadhani unanielewa hapo. Hawajua bwana. Huyu ana mambo mengi. Bwana Tenki. Kumbe mke bwana. Mimi nataka nione. Ni swala. Ni baa jamaa ishanieleza. Unaona? Na mrefu kidogo kama kazaa zimepita. Unaona? Ni swala amenieleza nikupo nao, umeona? Lakini wakati uvoniambia kwamba jamaa amekuita na tuende wote. Sasa mimi sikujua kwamba nani ya gani ameita kwa sababu gani, au sio? Hiyo mimi na hii swala sikupaswa mimi kukwambia wewe direct, unaona? Kwa nini kuasilia mwenyewe aje kueleza kama hivi? Kwa kama akakueleza kama hivi basi wakati wote sisi wakutendea yetu au tunataka kumsaidia. Ah. Kuna jambo lingine. Mimi nitakusupport kwa sababu wewe ndo best yangu na huyu ndo mshikaji wangu ambaye. Ila alichoniambia yeye anataka kuoa. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Nikienda kule tunafika tukaulizwa kwamba muaje na kazi gani? Na wewe jamaa wangu nataka nikuulize pia mimi kabla sijafika kule nikalikumbana na swali hilo. Wewe una kazi gani? Na kama maana najua kazi huna. Na kama unataka kuoa? Bwana useme unataka kuolewa. Eh, hey, hilo una msingi. Hapo utakuwa umekosea ndugu yangu. Hey. Ah, mimi najua ndugu zangu mnatambua kwamba mimi sina kazi, ila ndio ishu za kudandadanga hapa na pale kupata hela ya kula. Haya basi haina shida. Sisi tutakusaidia na tutakuwepo pamoja. Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe najitambua na akili zangu timamu kabisa na bingwa wa kuolewa na bingwa wa kutokusahau kabisa. Mimi siku ya kesho nitaikumbuka. Ila ndugu yangu alikuwa hajanipa taarifa yoyote kutokana na zurura naye mjini hapa na tunakutana, ila yeye Mimi nataka hilo jukumu yani ulifanyie kazi, yani ulifanyie kazi, upeleke barua pale, barua ikishafika pale, wewe umekamilisha kila kitu na kuja nipa taarifa bwana nimeshakamilisha kila kitu, mambo yanaenda vizuri. Okay. Ndio maana nikawapa jukumu hilo. Mimi ngoja nikuulize. Ehe. Sio tupeka kule afu aenda kupitia hizo. Wewe kwenye barua umeshakamilisha kila kitu. Unajua? Tunatakiwa tu nashuka alafu tusitakosa kuja kufunga ile barua vizuri. Ndugu yangu sio shuka. Na nani bwana safi? Barua inawekwa na kitambaa safi cheupe. Na barua ndani lazima niweke, nimejipanga. Lazima uweke something, lazima uweke ndani. Ndugu yangu sio shuka, ni kitambaa kisafi cheupe. Eh, ndio. Kila kitu kitaenda vizuri, yani msiofu, sawa? Sawa, na itakuwa lini? Yani kesho mapema mimi nataka swala likamilike. Saa ngapi? Mapema kukikucha tu basi, ikifika hata mida saa 4 tunafika pale. Na spoa? Au sio? Sijui ratiba ya bwana. Tutavuta muda kidogo. Haina shida. Sasa tutafutane basi. Hamna shida, hamna shida. Pamoja. Wewe naye atakuja pasuke. Atakuja pasuke siku moja. Toi wala nini bwana? Wai wai. Kaka. Sasa hivi. Nzuri ndani. Za nyumbani? Marahaba, za nyumbani? Salama, sijui. Kwema uko? Kwema. Wapi size? Mimi niko hapa kwenye kijio cha kahawa. Kwa nini wewe wapi? Kaka naye na vijiwe. Sasa umri ushakwisha huu. Nifanyeje? Sawa, haina tatizo. Nikana wazee wangu tunaongea. Basi, nitoka hapo naenda nyumbani. Haina tatizo. Unavyoniona hapa, naenda kwa mjumbe. Mjumbe? Naenda kwa mjumbe, nimeitwa kwa mjumbe. Mpwao Mori, mwanangu Mori mtatanishi sana. Mori ni mtatanishi mno. Kafanyaje tena? Mori kaka hanisikii, ana matusi. Mori ni mgomvi. Mori anathubutu kugombana na jirani. Jirani yetu yule pale mama nani yule? Anathubutu kugombana naye kweli? Msikize dada. Ndio kaka. Mori ni mwanetu. Jordan wetu. Mama. Sasa wewe ukaenda polisi, pale kuingia rais. Lakini utokaji wake itabidi tena uingie gharama. Kahela. Unaona? Ndio. Ile jambo la muhimu. Naam. Tumwite yule mtoto, tukae naye tumkanye, akishindikana tena. Hapo tunasema tunapandisha mikono juu. Yaani kaka nikwambie kitu. Yeah. Mimi Selemu uli anitafuta nini? Sasa kwa sababu nimeitwa kule, mimi ngoja niende, nitakaporudi kaka, nitakuja nyumbani kwako, nitakuja kukueleza jinsi inavyokuwa. Nisipokuta basi nitamwelezea wifi yangu, haina tatizo. Mimi ngoja niwahi. Wahi mami. Lakini kaka mwambie Mori, nikitoka huku mwambie Mori. Thank you.
kama hivyo wazee wangu nilivyoeleza na huu ndio mzigo wetu tunaomba muupokee. Kaka wana, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi kupata na kuona. Kwa kweli nimefurahi sana kupata huu mzigo. Karne ya sasa hivi mtoto kupata mchumba na watu wakajitokeza kama hivi, kweli ni bahati nzuri sana. Nimefurahi sana ujio wenu, nimefurahi sana kuja kwenu, nimewapenda, karibuni sana. Asante sana. Kwa kweli nimefurahi sana, au sio kaka wangu? Sawa. Hebu ongea mle mle. Yale ongea mle mle. Sisi kanisha kani nyingine. Kabisa kabisa. Wazazi wangu nawashukuru sana. Alafu kitu kingine kuhusu majibu yenu. Kwa kweli sisi sio waolewaji. Au sio kaka? Sawa sawa. Sisi sio waolewaji. Muolewaji mwenyewe yupo. Yeah. Mtupe muda ingawa siku hizi mbili tukae naye, tumuulize anataka mahali bei gani, anataka kifanyike nini. Alafu baada ya siku tatu basi mje mchukue majibu yenu. Sawa sawa dada huo. Naongea mumu. Hakuna shida. Naam. Basi baada hizo siku tatu tutarudi tena kufuatilia majibu yetu na matumaini yetu kwamba majibu yatakuwa mazuri na mtalipokea ombi letu. Tutashukuru sana mkiridhia ombi letu. Inshallah. Basi sisi sio wakaji sana. Tunaomba mturuhusu tuweze kuendelea na majukumu mengine. Tunajua mjini wale. Sawa sawa. Asante sana. Tutakuta. Ni kweli. Tulia bwana. Eh kaka unaanza hivyo? Wewe tulia. Ah, kwa mzinga kaka. Subirini kwanza. Subirini. Yatakushinda. Shinda vipi? Unatia aibu namna hiyo kaka. Shoga yangu. Eh, yaani marafiki zangu nimekuteni hapa. Nashukuru kwanza kuja kufika. Mpo. Shoga yangu mimi mwenzenu nataka niwe mama wa nyumbani. Wewe. Eh. Hey. Maana mimi nina hamu, hamu yani hata kwa chini wanachelewa. Hebu tupe tumeunye tutume tuteme tu. Nataka kuolewa shoga yangu. Hey. Tena shoga yangu barua ishakuja. Hmm. Watu washasoma na majibu yashapelekwa. Eh. Hey. Nani huyo mtu? He? Kwa nini umemjamsahau? Si baba huyu huyu wa kwangu mimi hapo. Si ndo mtu wangu ule kila siku? Bayabo huyo. Hey. Shombo. Tumeamua shombo kwanza nataka yani kwanza hata siamini. Maana yake nataka niwakate vilimilimi. Upo? Nipunguze midomo midomo wa mtaani hapo watu wamezidi kila ukipita mbele. Mtaangu mbele. Jamani nina nini? Sasa ndo ninaolewa. Eh? Wapunguze maneno. Ameamua kabisa kuolewa. Si hebu tumwache shoga yangu. Kae. Hai juu juu. Nina hamu, nina shauku ya kusikiliza ndoa, nina shauku. Eh, utaipaka shoga yako na utaiona. Maana si unajua harusi ya master, maana sisi ni master. Sio kama yule mko ugoro shoga yangu. Umeona ashaboko mdogo wake alivomfanya? Wewe ndio alikuwa wewe. Ai. Yaani sio tayari itakuwaje maana yake. Kwanza subiri kwanza. Kabla hata hiyo ndoa wanafanya sherehe au ndo kimya kimya kama yule mtoto ashaboko. Unafikiri mimi mshamba? Unafikiri mimi nikaolewa na zee? Yule sikaolewa na zee kwa sababu yule kaolewa na zee. Shoga yangu na madanga ndio atakuwa shinao viko mbona anaikonda shoga yangu yule nalo nini? Habibu wewe ndo sisi kama unavyojua mambo zetu. Ukishaolewa tutatoa wapi madanga tena ndugu yangu? Kwani umesikia mtu kikaa kwa mume wako ndo unafungwa? Haya maana mengine yakuja baadaye. Ndio nashangaa ndani kesho. Eh. Tuende tukachote maji ya mshumusho alafu. Umeona? Tena ndio mmefanya vizuri mkanisaidie maji. Toka. Niachwe hivi vile vile. Kesho ndugu yangu ndani. Yaani nimefurahi hapa nilipo. Jirani yangu nimekuita. Zile siku nilishafika. Washenga ndio washakuja, kila kitu kiko vizuri. Sasa nimekuita tumweke mtoto wetu chini kama hivi, tumzungumze mawili matatu apate kutusikia. Kwa sababu mwanangu huyu namjua mimi. Umenielewa? Kila mtu ni mori, kila mtu ni mori, kila mtu ni mori. Hasikii. Akitoka asubuhi kurudi jioni. Akitoka asubuhi kurudi jioni. Kwa hiyo siku mbili hizi tatu tutamweka ndani na kuomba umpe mawili matatu mwanangu. Tafadhali jirani yangu. Haya, mimi nashukuru kwa kunijali. Ujue. Nafikiri umeasikia. Umekuwa sasa unaona. Olewe na sisi tushangilie, tufurahi, tumemwezesha mtoto wetu. Watu tunahangaika juani kutwa kupika mavitumbua, maandazi kwa ajili yako.
ukikaa ndani ukitulia ukija kuolewa na mume wako kwa kwa mume wako ukija hapa wewe unaonekana kama rais. Kila mtu atakupenda. Kinachonitatiza haswa kwa huyu binti. Huyu binti hatulii. Kila siku yangu kwenye ngoma za wenzake. Mara kuna rusha roho sijui wapi. Mara sijui milimani huko. Binti huyo kiguna njia. Umenielewa? Sasa zile rusha roho kiguna njia kwenda wapi kwenda wapi. Naomba atulie asubiri ya kwake. Na mimi nipate kucheza ngoma ya mwanangu. Hata tulia huyo. Lakini Damoli kweli. Wewe mtani sima unakujua bondeni. Kila mtu wewe. Haya kuhusu. Umesikia? Kwani mama mimi nimefanya ubaya? Nashangaa. Haya muhusu. Haya muhusu vipi? Subiri za kwake naye zifike. Kwanza hapa kaja kuletwa haya nafunda au nafundwa mimi? Nisikilize Mola. Hayo si maneno ya mtoto kama yeye kuzungumza hivyo. Kwanza kwa nini uheshimu wakubwa wewe? Huyo mama tu nimemwacha na shughuli zake. Uheshimu wakubwa manake nini? Sasa ndo mnisimange mnanisema. Hakuna maana chochote. Kwanza mimi sijajua mmeniita hapa mje kunifuta au mje kunisimama au mje kunisema mimi situli au mmeniita hapa mje nije kufanyaje kwanza? Mwanangu wewe ni mwanangu mimi. Na usitake sifa nitakuzingua wewe nitakupiga. Sio naona kwamba labda mimi ninashindwa kukuambia lolote. Sio kama labda mimi ninashindwa kukuzungumza au nakuogopa. Wewe ni mwanangu, unajisikia vibaya. Chonde mwanangu. Jirani yangu mimi naona kashasikia huyu binti. Iliyobakia labda mwenyewe afanyie kazi. Kesho tunamuingiza ndani, anakaa huko mpaka siku ya usiku wa zawadi. Jirani yangu ndio hilo. Nimesikia. Kwani mimi sijakusikia? Nimekusikia kama mnaniambia sijui nini nitulie ndio mimi nimekubali nitatulia. Mwanangu, usipora ntia hiyo. Mori. Hai jirani yangu, mimi naona ukajua shughuli zako yameisha. Ah, mwana shukuru. Jamani. Nakusikia. Kwanza sasa hivi nataji na wewe utulie. Mwenzako sasa hivi Maulini ameshapata mchumba, barua imeshatolewa. Amewekwa ndani mtoto kawa mweupe. Tasema Mwarabu sijui wa wapi. Dada, yani unajua Maulini kapendeza. Yani kapendeza kapendeza ni mimi mwenyewe mpaka najisikia donge. Unajua eh? Natamani kama bi harusi ndio ningekupo mimi. Kutamani kwenyewe unatakiwa utulie mdogo wangu. Tulia na mimi dadako kila nitakapopita na mimi nipate kusikia dadake Mariamu yule. Dadake Mariamu na wewe ukae ndani. Mimi dada nimekusikia. Yaani nitatulia kwa sababu gani? Unajua hata mimi mwenyewe pia najisikia kama wivu fulani hivi eh. Mori ni vile anakukopoa yani mama yake anahangaika na shughuli vile matashtiti. Umeona mdogo wangu eh? Na jinsi sasa ni tulivu wazuri. Dada yako nilivyo mzuri. Kila mali nikipita naangalia. Kwani mdogo wangu nao usipate mchumba? Asikuweke ndani ukatulia. Kwa hiyo leo unaamini kwamba nikitulia tu na mimi napata mume. Mume anakuja kutokana na wewe ulivyotulia. Yaani ukijituliza tu. Mm. Anakuja dada yako mimi yaani naanza kupata posa kabla mwali hajapatikana. Lakini ukihangaika kumpati. Sasa mimi leo nakwambia kivi. Sasa hivi nataka nitulie. Yaani kuzurura zurura kuliko tinaacha, natulia ndani. Umeona? Yaani najua tu nitapata mume. Yaani mimi nitafurahi pale ninapokuja kutunzwa mazawadi na yaani kelele, yaani shangwe mdogo wangu utanifariji na mimi nitazidi kuishi kwa amani. Alafu sikiliza mdogo wangu. Marage yale. Marage. Kweli nimetia maji na fungu jana kaongeze. Siangalia hata kuangalia. Mume wangu napo niona hapa. Ndugu yangu. Ndio maana nimekuja. Yaliyopita tuyaache. Unajua kama tena watoto wetu, wasichana wakikutana, lazima maneno yawepo ndugu yangu, naomba chonde. Unisamehe mimi na msamehe na mwanangu. Hawa ni watoto na hawa ni vijana, mikoruzo lazima iwepo. Chonde ndugu yangu, nisamehe mimi dadangu. Sawa mpenzi wangu. Yaani sikiliza nikwambie binzo. Unajua mwanao yani mkorofi sana hapa mtaani, yani mtoto ni mjeuri. Yaani mkorofi. Asa ndo maana anakogana anagombana na watu. Kwa sababu mimi yani sababu ya kuja kumkorofisha mdogo wangu wakati walikuwa ni kama mashoga tu. Umeona? Asa mimi ukweli kwa mimi nimemsamehe. Lakini sasa je, huyu mwenzie alimkorofisha? Dadangu, wewe ni mkubwa mwenzangu na ndio maana nimekuja. Na kama utatamka kwamba umesamehe, basi huyu binti naona naye pia naona atasamehe, au sio binti yangu? Yaani wewe usijali.
Yani wale walikuwa korofu na mimi ningekuwa mkorofu kama wale, mbona kungechimbika? Yani ningekuwa mkorofu kama dada yangu hapa Asha. Hapana. Huo sio ungwana. Na kitu kingine kichokujia ndugu yangu. Usiku wa zawadi mwanangu bado siku hizi tatu. Hii ni usali. Bado siku tatu. Nani wewe? Mori. Mori atakuolewa. Hey, sina kwambia. Na ndio maana nimekuja ndugu yangu Chonde, wewe ni ndugu yangu, jirani yangu, shoga yangu. Hey. Ukorofu kaacha? Ametulia, sasa yuko ndani huko. Nimemweka ndani ndugu yangu. Bado siku hizi tatu, naomba tuwe pamoja kwenye sherehe ya mwanangu. Msiniache Chonde. Yaani wasa. Nasare ndo hii. Nzuri, pambe. Nzuri, yaani pambe. Hii dada unajua mimi. Mbona mazuri? Yaani sana. Sana, yaani sio siri. Yaani hapa. Sumeona? Sumeona? Kitu kilivyopendeza, kilivyokaa vizuri. Mpana huyu. Sasa wewe unajaribu nguo wakati mume wako hujamwaga. Si ndo tunamwaga. Wewe wanaume siku hizi wanapiga. Yaani nakwambia ukipigwa uso na kuumuka utafikiri umegongwa treni. Ndugu yangu ni bebe ni sare ndio hii tuwe pamoja. Yaani kwanza mimi na yule rafiki yangu nipe mimi. Yaani si unajua sibeda mkorofi nisipomwambia kuna shughuli tena asali ataninyinyiza. Naona mimi nakwambia. Na mchukulia hii. Haina tatizo. Shughuli iko uwanjani. Na nyinyi ndo ndugu zangu, na nyinyi ndo marafiki zangu, ndugu zangu mnisaidie. Dasha hiyo inakuwaje? Kwanza hii itakutosha hii shoga yangu. Hivi? Eh. Sasa hii shoga yangu hii. Umeona? Mbali si sale tu. Naam. Nikifunga hapa. Bado sijaingia kwenye shoga yangu. Unaingia, umeingia. Au nikiamua kufanya kama shuka, kama hivi. Eh, kama sale. Eh, si mbali sale na mimi nimevaa sale, ah. Dada yangu wewe na. Ah. Ila ina kwa nini? Shoga yangu, siku hiyo shoga yangu. Sikio shoga mama ni yamba kifua kinanibana nakwambia nisha lamba kwa kiasi kifua kinanibana.